Mtazamaji wa TNG, rasmi leo hii itakuwa ni homecoming ama ukipenda pia Thanksgiving yake ya CSOP Wandayi, ambapo inatarajiwa kukaa graced naye Rais William Ruto katika kaunti ya Siaya baada ya Rais kuwa kwa siku tatu kwenye Lake Region ama Nyanza Region kwa minajili ya miradi tofauti. Maandalizi na kila kitu tayari kimekamilika. Hapo majioni baadaye, Rais akimaliza shughuli za kwake pale katika kaunti ya Siaya, atakuwa anafuruliza hadi kwa Thanksgiving yake CSOP Wandayi. Kumbuka kwamba CSOP Wandayi aliteuliwa baada ya kukaa formed ya broad based government ambayo ilichochewa zaidi na vijana wa Gen Z. And of course mengi nitakupa. Subscribe, let's meet to the next video.